alikuwa analala. Mtoto alikuwa analala. Nikamwacha hivyo, nikaenda kutafuta sana. Nikienda hapo, nilikuwa tu 20 minutes hivi. Nikirudi nimepata mtoto alikuwa. Sikufunga na kifuli juu, kuna msichana mwingine. Nikimwacha mtoto huyu, akilia anaenda, anaezaenda kumchukua. Nikimwacha tu hivyo na mlango. Nikirudi nimepata mlango wazi, mtoi hayuko. Nikienda kumuuliza ako wapi mtoi, anasema hajamwona. Kuna msichana mwingine pia, nikienda anasema hajamwona, hata jalia. Wajui mtoi ameenda wapi. Sasa unajua yule mtu alichukua mtoto? Unamjua vipi? Vile nilienda kwa duka, nilikutana na wasichana wawili. Mmoja ni yule. Na mmoja alikuwa na ile leso ya Masai. Na huyu alikuwa tu hivyo kati ya black na hivyo top yake. Kwa hivyo au kuwajua wakati huo ni wakina nani? Ni watu huwajui kabla ya hapo? Sina. Huyu msichana namjua na yule pia. Na sikukuwa na hujawahi kosana na yeyote? Na mwajuaje? Ni majirani zako ama? Ni walikuwa naishi hapo kwa plot ya. Wote pata huyu. Huyu pia alikuwa anakujanga kwa auntie yake. Huyu auntie yake alikuwa anaishi nawe kwa plot. Kwa hivyo alijua uko na mtoto. Kwa hivyo ukafanyaje? Nilipita tu. Huyu msichana alikuwa ananiangalia sana. Na sikujua ni nini inaendelea. Nilienda tu kwa duka. Sasa nikirudi nimepata mtu hiyo yuko. Okay, unahisi aje kuwa naye sahi, wacha nikukatize. Kwamba umepata mtoto wako, unajisikia aje sasa? Nilifurahi sana. But ile andani sina bado. So nini utafanya ile huko unafanya kitambo ndio mtoto asipotee tena? Hiyo ni ngumu, but nitakuwa tu na yeye. Sitamwacha. Nini hiyo ulifanya ikatuma mtu akapata chance ya kuchukua mtoto wako? Kwa sababu ukiwa na yeye hivi hakuna mtu anaweza chukua. Ni nini hiyo ulifanya mtu akakuja akachukua mtoto wako? Nilimwacha kwa nyumba fulani. Na nani? Alikuwa tu peke yake.